T-shirt za promotion bro, T-shirt za promotion. T-shirt za promotion. Unaweza kuladi nini? Unaweza kuladi iPhone. Uko sawa? Au unaweza karibia hadi pale kwa gari kama uamini. Hiki tu ni sawa. Uko na bonga points? Uko sawa? Ah, sawa basi. Hey, niaje niaje. T-shirt za promotion bro. T-shirt za promotion walai. Hizi ngapi? Hii hizi ni za Safaricom ni za promotion. Cheki hadi niko na hadi simu unaweza kuladi tab. Acha ni round. Sawa una kama? Haya poa poa. Wazi. Hey, niaje yo. T-shirt yo manzi. T-shirt za promotion manzi. Hizi ni za Safaricom manzi yo. Msiende hivyo. Hizi cheki hadi mnaweza karibia pale kwa gari walai. Kujeni mnunulie hapo. Unaweza kula. Uko na bonga points basi. Unaweza kula hadi nini? Mko sawa? Wazi wazi sawa. Yaani leo ni lini ya wanunui? Ayo, niaje. T-shirt za promotion alai. Safaricom. Unaweza nunua na bonga points hadi unaweza fuliza kama uko na doko kwa simu yako tunaweza toa. Asante sana. Si lazima ukue na cash. Lakini iko bi, labda yes, kuna round. Ziko sawa. Unaenda hadi unaweza karibia pale kwa gari kama uamini. Unaweza enda unini bonga points na nini? Nakam mimi. Sasa unaenda kama? Hadi unaweza shinda hadi nini? Unaweza shinda hadi tablet na nini? Na hadi headphones. Ni promotion ya safari kwa unaonaje? Kwa bia. So unaenda kama? Ah sawa basi. Si utakaa basi. Niko tu hapa hivi kwa gari, usikae. Wazi. Niaje. T-shirt za promotion safari kwa mimi. Safaricom kitu poa. Hii tunapeana free lakini unaweza cheza ushinde. Unaweza kula tablet, tuko na hadi tablet hii ni simu. So unaweza karibia hapa kwa gari kitu unatafanya. Si uko na simu yako hapo? Uko na bonga points? Aya enda uingie kwa M-Pesa. Uangalie uko na bonga points ngapi? Kama una zenye zinatosha hadi unaweza fuliza. Hebu kwanza angalia kama uko na bonga points. Bonga points niko nazo. Bonga points ziko. Niko na za 100. Sawa, tunaweza kuonyesha venye uta redeem. Ndio unaweza jishindia hii tablet, sawa? Hii tablet tunaweza kula. So ingia hapo kwa Mshwari, kwa M-Pesa uangalie. Usiogope hizi vitu ni legit. Ukienda utukie nini utarudi tu hapo utatupata. Tunakuanga hapa kila siku. Ndio Mshwari. Iko sawa? Limit iko sawa hivyo. Ah so tutakaribia pale kwa gari ndio uandikishe. Ndio ile gari. Sasa ukiwa hapa kwa gari kitu nimefanya si umeangalia simu yako umepata uko na nini? Hii ni yako already. Kitu sasa unafanya ingia hapo kwa nini? Ingia hapo kwa simu. Kwa Mshwari. Aya umepata uko na limit ya ngapi? Sawa, hata usiniambie wewe tu ingie uangalie peke yako alafu nisaidie hiyo simu niteka hizo details zingine. Ndio hiyo. Ah siko sawa. Aya iko sawa. Sasa hiyo message utakuletea ni yako. So hadi tablet wewe ndio umejishindia hiyo. Usifungulie huku unajua huku town kuna wezi sana. Utaiweka tu kwa bag, ukifika nyumbani utaenda kuangalia mbele. Sawa, si tuko sawa. Tuko hapa tu just in case of anything. Wazi. Wajama ameniingiza huyo.